maxaan rabaa dardaar mid labaad ani waqtigeedu dhimanayaan siyaasadda kama hadlay maxaan rabnaa insha Allah inaan la hadlo DCC ga rabaa nataka kuongelesha Mr. Silas kidogo tuko na jambo ambazo zinatusumbua hapa na pale kitu ya kwanza hapa tumesema ni mambo na fingerprint ndugu yangu it's more than 7 to 8 years tangu fingerprint zitolewe inakuwa ni hadithi zinafika bridge sijui nini nazuia so naomba tafadhali kwa hisani yako naomba kwa hisani yako wakati wa kura imefika kuna siasa ya chini chini lakini unajua si mizuri mwana Kenya ambaye amezaliwa hapa ameenda shule form 4 akamaliza Kenya University anataka kuajiriwa kazi hawezi ajiriwa kwa sababu ya kipande tafadhali tunataka hiyo maneno utupelekee mbele na sisi kule mbele tutasukuma inshallah tafadhali na ya pili nataka niseme machache hapa hivi si hapa Dadaab peke yake ward the whole of the Dadaab constituency there are more than 18 new locations ambaye kuna hospitali kuna mashule kuna mamskiti kuna kila kitu ambaye inafaa kuwa location inafaa kupewa assistant chief ama full chief tunaomba kwa hisani yako tafadhali uangalie hiyo maneno usaidie watu ndo at least hiyo huduma iende kwa watu kwa mashinani si vizuri mtu anatoka Bahuri kuja kutafuta hapa usaidizi ama anatoka Boransisa ama anatoka Gariguane kuja kutafuta huduma hapa tunaomba tafadhali tushatengeneza mambo devolution tunataka service iwe karibu na wananchi naomba kwa hisani yako utuangalie hiyo maneno na ya pili mambo usalama umeona imeendelea vizuri na hiyo inamaanisha kwamba watu walipewa chance ya kuishi location zao Na ile kitu ambayo itawafanya pia wazidi kutulia kabisa ni kupata hiyo usaidizi ya wafanyakazi kama chief na huduma ziwe karibu yao. Inshallah redder to admasentin Allah ina sharafu wadna sharaften Allah ina barakeeyo maharna waqti adag baa lagu jira oo marxalad adag maharna inshallah Ilaahay dukara la noqdo la soo duceeyo siyaasa way dhimantahay waqtigeeda leedahay Ilaahay hana gaarsiyo waa iska ordeyna waxa la noqon Ilaahay baa Inshallah sida doogti aniga doogi waan taagna meshii aan ku qabaystan ku angajisanaya walaalayaal oo maxaa raw inshallah ilna harisina lagu fiiriyo wiilka loo heeliyo inshallah waxa weyn ma iniga rabi warqada shaqaysiya adu ilaahi garaa le noqdo aniga waa inii shaqayn si cadaalad iyo xaq iyo sinnaan iyo horumarinta aan sameeyo odayga nadiifna loo naxariisto inshallah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh